Hola Mr. D. Mambo vipi mwana? Kama kawaida. Na mwanangu hilo koti nimelielewa. Sasa Mr. D, wewe na makoti wapi na wapi bwana? Nipe haya makoti mimi black. Nimelielewa sana. Mheshimiwa wangu, unaona wangu dash kitu kipo fresh mnyama mwanangu hii. Mwanangu koti umechukua shilingi ngapi kwani? 40 tu mwanangu. 40? Sasa mwanangu. Wewe bwana kaa ukijua mwanangu. Mimi leo nimefua manguo yangu yote pale maskani, unajua. Alafu unavyoniona hivi hivi. Yani yote hajakauka na leo kama univyoona mwanangu kiko ametachajua lengo lako mimi ndo nataka nichelewesha yani lengo langu kipenda nataka ile koti mwanangu sema wangu napendaje vya kuwazima mwingine niokoe kivyo mwanangu nisikilize hebu niokoe wewe ni jacket afu utaona baadaye tutaishije mwanangu nisikilize basi ile mwanangu mikoti laulizi unaona babu kanunua shilingi 1040 nini laulizi kama laulizi hapa wangu ninachawa afu hivyo hivyo mwanangu Miss Kfichi, sikana kama nakataza na chawa. No. Okay, sawa. Japo ni na chawa. No, no, hivyo, no. Vichawa hivyo, ina maana vichawa hivi vya kawaida sio majini nini ya kutisha yale. Vichawa. Chawa tu. Sio kubuni useme uki ukifanya hivi atanuka. Vichawa. Ah kama chawa mimi naishi nalo. Vichawa. Ah chawa vitu vidogo. Sisi bwana tuna ngozi ya black. Na vichawa wapi na wapi? Eh? Wale tubani yale. Unajua nini? Kwanza mimi na wewe tumetoka mbali sana. Ungekuwa yani wewe ungekuwa mwanamke? Ah mimi ningekuoa kabisa. Utani huo sasa. Ah sio utani mwana ndugu yangu. Ah ila lakini kitu kipo serious. Napenda sana kupigwa. Sasa kama kupiga. Wewe kapa pale nao. Si chawa tu hamna majini. Ni chawa tu. Ndugu yangu si ikae na majini. Hamna ni chawa. Sasa mwanangu baridi. Hapo mimi niokoa bwana. Hii ndo dawa ya baridi bwana. Mwani kukua na ungea ni kweli au Mwani umjigo na chawa Bako mdadi Wala lia Tomi usaidia kuchuna bwana ka Jamani Ha ha ha.